simu yako inawahi kujaa sana au bando lako linawahi kukata faster, zimisha kitu kinaitwa auto download kwenye WhatsApp ili simu yako kuwa na nafasi ya kutosha isiwahi kujaa na bando lako lisiwahi kukata faster. Cha kufanya, unaenda kwenye setting kwenye WhatsApp. Ukifika kwenye setting, tafuta sehemu ambayo inaitwa data usage. Katika data usage kuna vipengele viwili, kuna ya wifi usage pamoja na ya mobile usage. Ile ya mobile utakutana na vibox pale vinne, kuna cha audio, video, document na file. Zimisha zile zote, uncheck zile box, itakuwa haiji download yenyewe kila kitu unachotumiwa. Utakuwa na download kwa kile ambacho wewe unataka kukidownload na ukisave katika simu yako. Zimisha auto download kwenye WhatsApp, simu yako ina nafasi zaidi na bando lako lisiwahi kukata faster. Jiongeze.